Haleluya. Tusome kitabu cha Yohana sura ya 12 kuanzia mstari wa 37 mpaka 40. Nitasoma Injili ya Yohana sura ya 12 kuanzia mstari wa 37, nayo inasema, walakini ajapokuwa amefanya ishara nyingi namna hiyo mbele yao, hawakumwamini, ili litimie lile neno la nabii Isaya alilolisema, Bwana, ni nani aliyesadiki habari zetu? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Ndiyo sababu wao hawakuweza kusadiki, kwa maana Isaya alisema tena, amepofusha macho, amefanya mizito mioyo yao, wasije wakaona kwa macho yao, wakafahamu kwa mioyo yao, wakaongoka nikawaponya. Endelea tena. Maneno hayo aliyasema Isaya, kwa kuwa aliona utukufu wake, akataja habari zake. Walakini hata katika wakuu waliokuwamo wengi waliomwamini, lakini kwa sababu ya Mafarisayo hawakumkiri, wasije wakatengwa na sinagogi, kwa maana walipenda utukufu wa wanadamu kuliko utukufu wa Mungu. Haleluya. Amen. Utukufu wa wanadamu kuliko utukufu wa Mungu. Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Labda mnapoelewa kwamba kuinuliwa, mnaposikia kuinuliwa haiji siku ile ambako umeambiwa ni siku ya kuinuliwa. Inakuja kuanzia siku ile ambayo umeingia kwenye trabo yako. Isaya amesema wamepofusha akili zao, hawakuelewa kinachoendelea. Hawakumuona Yesu kwamba Masihi ametumwa kwa ili wainuliwe. Lakini pia hata nyakati hizo, unapopitia katika nyakati ngumu, unapopitia katika misukosuko ya maisha, ndio wakati unaandaliwa. Haleluya. Hakuna imani pasipo matendo ya namna hiyo. Wakati unaandaliwa, wakati unapitia magumu, ujue kabisa unaandaliwa kwenda mahali. Naandaliwa kuwa mtu mkuu, naandaliwa kwenda kupokea promotion. Kama vile unavyoenda shule, unasoma katika hali ngumu sana, lakini baada ya ukifaulu mitihani unapokea furaha, sio? Unapokea na cheti. Siku ya kuinuliwa kwa mtu haianzi siku ile ambayo Mungu ameitangaza. Siku ya kuinuliwa kwa mtu inaanza siku ambako unaanza kuingia kwenye trouble. Kwa siku unapoanza kuingia kwenye trouble, kwenye akili yako inabidi uangalie mateso ninayopitia ni mateso ya utukufu wa Mungu. Kwa sababu utukufu wa mwanadamu haupo kama utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu unaanzia kwenye mateso, alafu unamalizia kwenye nini? Kwenye furaha. Ila utukufu wa mwanadamu unaanzia kwenye furaha, kwa sababu mwanadamu anaweza kuchukua kuweka hapo juu, alafu baadaye anguko likatokea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa? Yes. Ninasema hivyo kwa sababu najua. Sasa wao unafikiri kwamba unasubiri mpaka siku ile ya mwisho ndio unaenda kupokea. Hauwezi kupokea kama hujajua tangia siku ya mwanzo kwamba hapa ni Mungu ananiandaa. Lazima upite kwenye mateso kwanza na kamoto fulani. Kale kamoto ndicho kanachokuja kinakupa guarantee ili kuingia sehemu ya utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa mara nyingi promotion za watu wa Mungu ziko hivi, zinatembea huko. Lakini tunapokutana na vile vitu tunakimbia. Tunalalamika, tunakimbia. Kuna sehemu huko kuna mtu unakaa naye anakutesa, anakunyanyasa, anakufanyia vituko, alafu uelewi kwamba hapa nafanyaje? Unakimbia. Kumbe kukimbia kwako umeacha hazina yako. Kuna Mungu alitaka kukamilisha kitu, akupe kitu cha kurithi kutoka kwa yule mtu, pokea hazina kubwa. Lakini ukujua uweze kuirithi nchi kwa namna ile, ukaacha. Kuna mtu anaelewa ninachozungumza. Wewe ulikuwa unapita nyakati gani? Na hizo nyakati ulikuwa unazipita, je, ulipiga mahesabu kwamba ninajua anapitia wakati wa Bwana, ili leo sasa uone kwamba una graduate katika zile nyakati? Kuna mtu ananielewa? Amen. Yesu akijua kabisa anatoka mbinguni anakuja kutukomboa, anaenda msalabani kufa msalabani. Alijua, alikuwa na ramani, kila kitu alikuwa nacho. Lakini ilimpasa kabla hajapokea msalaba aandaliwe kwanza. Akapitia mateso makubwa. Yale mateso yalikuwa yanamuandaa kwenda kupokea utukufu. Jina alilokirimia Yesu ambalo tunalitumia sisi, mapepo yanakimbia, kila falme zinatetemeka, falme zinaanguka. Lile jina alikirimiwa baada ya kupita kwenye mateso mpaka umauti. Ndio Biblia inasema katika kitabu cha Wafilipi, alikirimiwa jina lipitalo majina yote, ambalo ni jina kuu kuliko majina yote. Kwa hilo jina mapepo yanakimbia. Kwa hilo jina magonjwa yanafunguliwa. Kwa hilo jina linatangaza promotion kwenye maisha yetu hata leo. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Alijua kabisa lazima apite pale, na hajawahi kubadilika mpaka leo kwenye maisha yetu. Kila siku Yesu ni yule yule, jana, leo na hata milele. Amen. Hata sisi tunayemfuata, tukitaka promotion, tukitaka kuvuka ngazi moja kwenda nyingine, kuna sehemu tutapita. Amen. Hallelujah. Amen. In order for you to be justified,
lazima ukahakikishwe katika eneo hilo. Ukija utukufu wa pesa kwako, utapita mahali. Ukija utukufu wa kuwa na jina kubwa, utapita mahali. Ukija utukufu wa kumsikia Mungu, yani ukae karibu na Mungu, utapita mahali. Lazima, hiyo ni lazima. Haleluya. Amen. Lakini Biblia inaniambia ya kwamba usiku unakuwa mfupi kuliko mchana. Mungu akitupitisha tunapita kwenye mateso, hatukai maisha yote hayo. Amen. Haleluya. Amen. Tunapita kidogo, tunaenda kwenye utukufu. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Naongea na mtu anayekata tamaa kwenye mazingira anayopitia. Mwingine unaweza kapita mahali ukaona kwamba Mungu amekusahau. Mungu hajakusahau. Elewa, usipoelewa uta graduate. Kwa sababu kinachokusaidia mtu ni kuelewa kwamba kuna sehemu unapita. Ukielewa kuna sehemu unapita na vumilia, uta graduate haraka. Lakini ukiendelea kushindana na kuona hii hali sitaki, kwani nikae hapa, huyu ananitesa, huyu ananifanya hivi, hauta graduate, bado unakataa barabara yako ya utukufu. Haleluya. Amen. Haitaeleweka kwa urahisi. Kwa sababu sio injili ya pokea uondoke. Ni injili ya kuelewa kwamba utukufu wa Mungu unaanzia kwenye mateso. Yes. Graduation zinaanzia kwenye dhiki. Una graduate kwenye nini? Umeumia darasani, umande, mvua imekunyeshea, unakimbia na shule na vitu vingine. Unaacha kulala usiku na kesha, unasoma, ndio una graduate. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Asikudanganye mtu. Nenda kule na kule unakoenda, mahali popote unapoenda. Ukikuta mtu anakuambia akufundisha haya, anakuambia tu pokea, njoo, pokea, sijui nini na nini. Hauwezi kupokea, haiji hivyo. Lazima upite mahali. Labda wewe kama unataka kuwa muumini tu, fuata upepo. Utaki kupitia, utaki kuwa mtu mkubwa. Lakini kama unataka kuwa mkubwa, lazima ukae mahali ukutane na hivi vitu. Vingine vinauma, lakini Mungu anasema vumilia, vumilia. Bwana Yesu asifiwe. Kila ambacho ulikuwa unakishikilia unang'ang'ana nacho, umeona kinakuumiza, umekitupa, umemwachia huyu aliyokunyang'anya. Mungu anavileta, ataleta kutoka mashariki, ataleta kutoka magharibi, ataleta kutoka kaskazini. Kila sehemu atachomoa vitakuja. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Na nini kuna mtu anaenda kupokea sehemu yake? Yes. I'm telling you, hakuna aliyevumilia kwa Mungu akabaki kama alivyo hata siku moja. Amen. Hakuna aliyemfuata Mungu akafuata procedure zake na akaamini, akatulia, akabaki hivyo hivyo. Hayupo. Yes. Hayupo. Biblia inasema kwamba hakuna hajawahi kumwona mwenye haki akiacho wala watoto wake kurandaranda barabarani wakiomba chakula. Haijawahi kutokea. Haipo. Mimi mwenyewe ninayeongea ni shahidi. Nimepitia mengi lakini sijawahi kuona ameniacha. Lakini Mungu akanipigania. Mungu akanisaidia. Mungu akaniinulia watu wengine hata siwajui, akanisaidia, nikapita nilikopita. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Na mimi nazungumza na mtu mmoja leo. Yes. Kuna mahali ulikuwa unapita, Mungu amesema una graduate leo. Amen. Unaenda kupokea sehemu ya utukufu wako leo. Amen. Maisha yako yanaenda kubadilishwa leo. Amen. Kuna kitu ulikuwa unakipitia. Kuna roho zilikuwa zinashindana na wewe, zinakuzuilia usigraduate hapa. Leo zinaondolewa kwenye maisha yako. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Monitoring spirit mnazoziona hamtaziona tena. Amen. Umeenda level nyingine. Amen. I'm telling you. Kwa nini? Utashindaje usipopita? Utashinda lipi kama hujapitishwa? Utaitwaje mkufuzi hujapita kwenye vipimo? Utaitwaje bilionea alafu hujateswa au hujateseka? Hauwezi kuwa bilionea mzee. Yes. Lazima ukae na watu watumikie, watu wakutese. Wanapokutesa wanakunyanyasa na wanakudhulumu. Wakati wanakudhulumu kumbe ndio hazina yao yote inawekwa kwako, package kwako. Ukimaliza pale na ukishinda kwa amani bila kuumia na nini? Ukitoka pale wao ni kopo, wewe umejaa hazina za mbinguni. Kwa hiyo zinasubiri tu kumanifest zitoke ndani. Ukikaa mahali kufanya kila kitu kinaenda, kila kitu kinaenda. Kwa nini kinakuwa chepesi kinaenda? Kwa sababu iko hazina ambayo ulichukua. Walipokuwa wanakuja wanakupiga, wanakushambulia, wanakudhulumu vitu vyako, hazina ile ikawekwa ndani yako. Na hazina zao zikachukuliwa zikawekwa ndani yako. Wengi hapa tukikaa na watu wakitutesa, tunalalamikaga, hatujui kuna hazina tunapokea. Haleluya. Maisha hayabadiliki barabarani. Hayabadiliki tukiwa kwenye ofisi, yanabadilika tukiwa humu. Unapokea neno, nyakati za Mungu zinatangazwa, unapokea neno nabadilika. Ukienda kule barabarani, ukifanya barabarani kinakuwa vyepesi. Unaona kinaenda tu. Unaona kuna mtu anakuletea anakuambia bwana na kitu fulani hivi fanya hivi kwa urahisi tu. Haleluya. Ngoja nisomee neno lingine mwana wa Mungu. Amesema, Biblia inasema hivi, akiinuliwa juu atawavuta wengi waje kwake. Hebu naomba kufungulia neno. Nitasoma. Linapatikana katika kitabu cha Yohana sura ya 12 mstari wa 32. Nami nikiinuliwa juu ya nchi, nitawavuta wote kwangu.
Hilo neno tu, nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Lakini tusishie hapo. Anaposema nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wengi waje kwako, alikuwa anamaanisha nami nitakapowekwa msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna mtu ananielewa? Yes. Aliwaambikwa msalabani juu. Maana yake juu ya nchi, sehemu ya juu kila mmoja aone aibu ile. Ikampa legal ground ya kila mmoja akiona utukufu alioenda kupokea, kila mmoja analisujudu jina lake, analiabudu jina lake, anamwangukia. Wewe mwenyewe hapo unaanguka na garagara ukisikia mfalme, unajua unamwabudu Yesu hapo. Anasema nami nikiinuliwe juu, maana yake nami siku ya aibu yangu nitakapowekwa pale juu kwenye aibu yangu, baada ya aibu ile nitawavuta wengi waje kwangu. Kila mmoja atanikimbilia mimi kama mfalme na Mungu mkuu. Sasa iko hivi, baada ya kuwekwa pale juu, kuvutwa juu, amewavuta wengi. Unajua kitu gani kinatokeaga Mungu akikwambia nimekuinua? Baada ya mateso, ada zile, maneno yale, kudharauliwa, mama mchungaji, nini, huyu hivyo, kinachofuata baadaye, after graduation, kinachofuata baadaye, kila kitu unashangaa. Ukifanya hivi, kuna influence unakuwa nayo, watu wanakufuata. Kama ni biashara unafanya, unaona ya kwako tu pembeni hapa, watu wauze na kufuata ya kwako tu, ya kwako tu ndio nakimbiliwa. Haleluya, amen. Bwana Yesu asifiwe, amen. Kuna mtu ananielewa anachozungumza? Yes. Unafanya kitu kidogo, lakini kinawavuta wengi wanakukimbilia wewe, kwa sababu kuna kibali ulichonacho, kuna neema ulionayo iliyokuwa kuliko nyingine, kuna the power of attraction you have, ambayo watu ukikuona wanakukimbilia wewe. Bwana Yesu asifiwe, amen. Haleluya, amen. Unaweza ukaongea tu hivi, unaongea kila mmoja akasikia sauti yako, akisikia sauti yako kila mmoja anakupenda tu, lakini unaongea ujinga, lakini yani kila mmoja anapenda tu sauti yako. Amen. Power of attraction. Kuna kibali Mungu amekupa, unawavuta watu kwa kile neema iko ndani yako, inawavuta. Attraction. Na uelewe kabisa, upako unavuta vitu, hata vibaya vitakuja. Yes. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Hebu choma nyama uiweke hapo, ni kitu kizuri, alafu uone kwamba ile nyama inatamanika na kila mmoja, sio? Yes. Hata hizi wanatamani kuja kuila hiyo nyama, si ndio hivyo? Yes. Maana yake vibaya na vizuri vyote vinatamani kuja kufuatilia kile kitu, kwa sababu kimewekwa juu, kinang'aa, ni kitu kizuri. Yes. Kina mvuto. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Kuna mafuta anaenda kupokea mwana wa Mungu. Na ninachokuambia tu uwe makini na upande wa ubaya, lakini vitakuja vibaya, vitakuja vizuri. Uwe makini sana na upande wa ubaya. Everyone will be attracted to you, ambayo wanakuja kuwa rohoni. Sasa ujue huyu ni mbaya, huyu nisipokee, hapa nisikae kwenye mtego, kwa sababu vitakuja vyote because of the anointing. Amen. Because of the power of the attraction. Yes. Tashangaa unatafuta tu na mtu ambaye hajakutafuta, miaka mingi umepoteza. Tunatafuta bwana, tunadili hapa. Utapita hapa barabarani, mtu anambia bwana, mimi nauza sehemu fulani bwana, mimi naomba hela fulani, na kuona bilionea hapo. Haleluya, amen.